ungana pamoja nasi tunapoenda kuliadhimisha jina la Bwana. Mtukuze huyu Yesu wa utukufu, maana peke yake anatawala, peke yake anaweza. Kwa sauti moja, Yesu tawala maisha. Yesu tawala. Mwambie Bwana tawale kwenye maisha yako. Yesu tawala tena. Yesu tawala. Maana yeye ni mfalme wa wafalme. Sema tena kwa kinywa chako na maanisha mbele za Mungu. Mwambie Yesu tawala tena. Yesu tawala. Hakuna mwingine kama wewe mfalme. Yesu tawala. Maana wewe ni mfalme.
asante kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetupatia siku ya pili ya semina yetu. Uwepo wako leo katikati yetu ni dhahiri, nasi tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako. Mungu, karibu sasa, ufungue akili zetu na ufahamu wetu, zielekeze akili zetu ndio baada kupokea kile ambacho umestahili au umetuandalia tupokee siku hii ya leo. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Akili zetu, Mungu, tunazinyunyizia damu yako. Fahamu zetu tunazinyunyizia damu yako, Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Macho yetu ya rohoni tunanyunyizia damu yako. Chochote ambacho Mungu utadondosha ndani yetu kama mbegu, kiwe kimedondoka kwenye udongo mzuri na kikazae sawa sawa na vile ambavyo ulikusudia kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namfunika kwa damu yako kila mtu aliyekuja hapa na anayetusikiliza kwa njia ya mtandao, ambaye Mungu ndani yake imani imefunguka kupokea kitu. Wewe unaye mioyo yetu, Bwana, unaona haja yetu na uhitaji wetu. Zungumza nasi kwa lugha nyepesi ambayo tutaelewa, katika jina la Yesu Kristo. Na kila kitu ambacho tutasikia na kujifunza hapa, Bwana, tunakusihi kwa damu ya Yesu kifanyike mwili, tukione kwenye maisha yetu na kiwe cha msaada, katika jina la Yesu. Hakuna ambaye atasikia neno hili unalotufundisha leo akabaki kama vile alivyo. Tusaidie Mungu kupiga hatua kukaribia toka utukufu hadi utukufu, nasi tunaahidi ya kwamba sifa, heshima na utukufu daima zitakuwa za kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lezo kakada. Asante watu wa praise. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru Mungu sana kwa siku hii ya pili ya semina yetu, kwa neema ya Mungu, kwa utimilifu wa wakati na majira ambayo ametupa kuwepo hapa Roho Mtakatifu Kimara. Naamini Mungu ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu atayachia ndani yako. Jambo moja ambalo tunatakiwa kuwa nalo ni kuweka mioyo yetu wazi kusikia na kupokea kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ni neema kubwa kama baba alivyosema jana kuwa na nafasi ya kujifunza kwenu na kwetu pia. Neema kubwa ambayo Mungu ametupa. Kila tunapojifunza tunakuwa kiroho na kukaribia utukufu wa mwana wa pendo lake Mungu ambaye ni Yesu Kristo, na hicho ndicho ambacho tumeitiwa. Jana nilianza kusemesha somo ambalo linasema falme zote za dunia. Falme zote za dunia zimekwisha kuwa za Bwana wetu, ambaye Bwana tulisema ni Yesu, Mungu aliyefanyika mwili, na Kristo wake. Kristo wake tulisema ni kanisa. Kanisa ambalo ni mimi na wewe. Falme zote za dunia zimekwisha kuwa zake Yesu, mwana wa Mungu, Mungu aliyefanyika mwili, pamoja na Kristo wake ambaye ni kanisa ambalo ni mimi na wewe. Alafu tulisema tunafanya declaration, tunafanya ukiri ya kwamba na mimi ninamiliki pamoja naye hata milele na milele, na mimi ninamiliki pamoja naye hata milele na milele. Kwa hiyo ni somo ambalo linatupeleka kwenye maono ya mwaka huu, ambayo ni maono ya kumiliki na kutawala. Kila mtu ambaye yuko katika mwili wa Kristo, wito wake ni kumiliki na kutawala. Wewe ni mtawala, wewe ni kiongozi katika kila eneo lilopo, wewe ni mtumishi katika kila eneo lilopo. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio wito ambao tumeitiwa. Na nilikuwa nakwambia jana somo dogo ambalo tunatembea nalo hapa, hatua 6 za kumshinda ibilisi. Hatua 6 za kumshinda ibilisi. Jana nilikwambia ya kwamba falme ambazo tunazo na tunatakiwa kuzitawala ziko 8. Kuna jumla ya falme 9 haraka haraka ukiziangalia. Mbingu 3, mbingu ya 3 kiti cha enzi cha Mungu, huko hatuwezi kutawala, nafasi ya Mungu mwenyewe. Ile mbingu ya pili, mbingu ya kwanza kimsingi zinaitwa anga, na huko tuna uwezo wa kutawala, na nguvu za giza zinakaa huko, majini na roho wa kuzimu wanakaa katika anga. Kwa hiyo wanaweza kutawala, na sisi tumepewa kutawala. Lakini pia duniani ambako ndio hapa kwenye ardhi tunakoishi ni eneo letu la kiutawala, na ndiko Mungu alikotupa.
na kuzimu, chini ya nchi, ambako kuna miji mitano kama ambavyo nilikwambia, ambayo hiyo miji mitano ina viumbe wanaishi na wanakaa huko, na ni makao makuu ya nguvu za giza, nako tunatakiwa kutawala. Huo ndio wito wetu. Jana nikakusemesha hatua 6 ambazo zitakufanya uweze kumiliki na kutawala, kutoka kile kitabu cha Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 21 hadi 23. Lakini nikakwambia hatua ya kwanza, lazima ujue falsafa ya kutawala katika ulimwengu wa roho, ya kwamba anayepigana vita na kushinda ndiye anayetawala. Anayepigana vita na kushinda ndiye anayetawala. Kwa hiyo sharti upigane vita. Usichukie vita, unatakiwa kuipenda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa sana labda kama mimi ambavyo nilishangaa kipindi fulani niliposoma Zaburi ya 144. Sijui kama wewe ulishaisoma. Lakini Zaburi ya 144 ina mstari unasema hivi, ule mstari wa kwanza. Unajua jinsi inavyosema? Ushasoma hiyo Zaburi ya 144 mstari wa kwanza? Anasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakufundisha mikono yako vita, lakini anafundisha vidole vyako kupigana. Huyu ni Mungu anayependa vita. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 20 nafikiri mstari wa 15 anasema, vita si vya kwenu, vita ni vya Bwana. Kwa hiyo Mungu kama anakufundisha vita, kama anafundisha vidole vyako kupigana, huyu ni Mungu anayependa vita. Huyu ni Mungu ambaye anajua vita ni sehemu yako. Zaburi 144 mstari wa kwanza. Huyu ni Mungu anayejua ya kwamba vita ni sehemu ya maisha yako. Ndio maana anakufundisha. Kwa hiyo ni muhimu ujue ya kwamba falsafa ya ulimwengu wa roho sharti upigane, sharti upigane. Na ukiona mstari huu unasema Mungu anafundisha mikono yako vita, vidole vyako kupigana, unaweza usielewe sana kama haujafanya kalet kidogo. Kama umecheza kalet unaweza ukaelewa kwamba kuna utofauti. Kuna utofauti mkubwa kati ya mikono kujua kupigana na vidole kujua kupigana. Tofauti kubwa sana. Kubwa mno. Wale ambao wanapigana wanaweza wakanielewa kidogo, au kama umejifunza ngumi kidogo. Ni tofauti kubwa. Unapofanya mazoezi, kuna mazoezi ya kufanya mikono yako iwe fit. Kuna push up za kufanya mikono yako iwe fit, ngumi zako ziwe zina uzito. Lakini kuna push up za kufanya finger, vidole vyako viwe na nguvu. Mtu akikupiga finger au nyenyuki. Haleluya. Haleluya. Vijana mcheze kalet, mkiona wale jamaa wanajifunza kwenye misikiti yao, msifikiri wamekosa kazi. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna tofauti, maana yake kuna uhodari ambao Mungu anakufundisha, na sharti upigane vita, sharti upigane vita, sharti upigane vita, sharti upigane vita. Elia alifikiri ni jambo dogo, akamkimbia Yezebeli, akajificha, akawa anategemea Mungu aje amuokoe. Lakini angalia kitu Mungu anamfanyia, amwambia, hii safari ya kwako na bado ndefu sana. Amka ule unywe, uende ukamkabili adui. Lazima uende kwa Ahabu na Yezebeli. Wala Yesu asifiwe. Anaweza akamtuma kunguru wa kulishe, akakuwekea kijito cha Kidron kikupe maji, lakini wewe binafsi lazima uende umkabili Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi amekutisha namna gani, haijalishi ameapa kwa kiasi gani atatoa kichwa chako, ushindi ni kumfuata. Na ndio kitu ambacho nataka kuweka msisitizo leo. Sharti ujue kwamba unahitaji kupigana vita. Hatua ya pili, uwe mwenye nguvu kuliko ibilisi. Lazima uwe mwenye nguvu. Jambo mojawapo linalokupa nguvu, uwe mwana wa Mungu. Kila mwana wa Mungu ana nguvu ya kumshinda ibilisi, na hilo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la tatu, lazima umwendee kule aliko. Sharti umfuate aliko, upigane naye kwenye uwanja wa vita. Tutakaa hapo leo kwa dakika ambazo Mungu anatupa. Alafu mnyang'anye silaha zake zote alizozitegemea. Hiyo ni Luka, Injili ya Luka tunazungumzia sura 11. Na kisha uyatawanye mateka yake, uyatawanye mateka yake. Kwa hiyo hizo ni hatua 6 ambazo jana tulizipitia kwa uchache, za kukusaidia kupigana vita na kushinda, na uweze kumiliki na kutawala. Kesho au kesho kutwa, sina hakika, nitakuletea mbinu ambazo zitakusaidia kufanya vita kiurahisi na kushinda kirahisi. Lakini leo nataka nikazie ile hatua, nafikiri kwa mtiririko wetu, ya 4, ya kwamba ukishajua falsafa ya ulimwengu wa roho ni kupigana na kushinda, vita ni sehemu ya maisha yako, uwe na nguvu kuliko ibilisi. Alafu ukishakuwa na nguvu kuliko yeye, sharti umwendee. Ya 3 nafikiri, sharti umwendee, sharti umwendee ni hatua ya 3 ya kumwendea. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kichwa kidogo ambacho nataka nikupe, au msingi ambao nataka tutembee nao leo, unasema ya kwamba ni ngumu kushinda. Ni ngumu kushinda kama hauko tayari kukutana na adui. Ni ngumu kushinda kama hauko tayari kukutana na adui. Ni ngumu kushinda kama hauko tayari kukutana na adui. Kwa hiyo ili uweze kushinda vita ya kiroho, sharti umwendee adui, ukutane naye kwenye uwanja wa mapambano. Sharti umwendee, ukutane naye. Sharti umfuate alipo, uende upigane naye vita. Sharti umkabiri. Hiyo ni principle ambayo ni kanuni ambayo Luka sura ya 11 inatufundisha. Sharti umwendee. Kabla sija kupa mifano kadha ya umuhimu ambao Biblia inatuonyesha wa jambo hili la kumwendea, nafikiri nikupitisha kidogo kwa unamwendea. Kama lazima umwendee, lazima ujue anakokaa. Jambo la kwanza katika hii point ya leo na msisitizo wa leo, kama lazima umwendee ibilisi ili upigane naye, sharti ujue anakokaa. Sharti ujue anakokaa. Watu wa Mike, nafikiri leo mmeamka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mna upako mzuri, naona mkamatia hapo hapo. Kwa hiyo sharti umwendee. Jambo la kwanza, ili umwendee lazima ujue yuko wapi. Na yuko wapi, maeneo kama matatu nitakupa haraka ambayo ni ya msingi ya kujua aliko ili umwendee. Jambo la kwanza, lazima umwendee rohoni. Kwa hiyo lazima ujue yuko rohoni, na hivi vita vinapiganwa rohoni, sio mwilini. Ukishaanza kupigana hivi vita mwilini, ujue umeanza kupigwa knockout. Sharti umwendee wapi? Rohoni. Waefeso sura ya 6 mstari ambao najua tumeuzoea sana, sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema namna hiyo, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kupigana huku kunafanyika rohoni, katika ulimwengu wa roho. Ukisoma mstari unatufundisha jambo jingine, unatufundisha viwango au ngazi za kiutawala katika ulimwengu wa giza. Ngazi za kiutawala katika ulimwengu wa giza. Ukisoma mstari unatupa ile ngazi za kiutawala au za nguvu katika ulimwengu wa giza. Na ukisoma utagundua ya kwamba ngazi ya juu kabisa ya utendaji kazi wa ibilisi ni ibilisi mwenyewe. Ni ibilisi mwenyewe. Ibilisi au Lucifer ni ngazi ya juu kabisa ya kiutendaji kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Ngazi inayofuata imetajwa pale ya kwamba sisi hatushindani juu ya damu na nyama, bali juu ya falme. Kwa hiyo ngazi chini ya ibilisi ni falme. Falme. Au wengine wanaweza kumuita mkuu wa anga. Falme au mkuu wa anga mahali pengine ameitwa. Na falme ni kiwango cha utendaji kazi wa nguvu za giza cha kitaifa. Kila nchi ina mkuu wa nchi wa giza ambaye ni mfalme wa hiyo nchi. Ni kama rais kwenye utawala wetu wa huku duniani, au wa Tanzania tukichukua mfano wa Tanzania. Kama rais, chini ya falme ni wenye mamlaka. Wenye mamlaka ni watu ambao wana uwezo chini ya wafalme, ambao ukilinganisha na utawala wa nchi yetu ambao wanapenda kuutumia, maana tutaelewa zaidi, hawa ni sawa na wakuu wa mikoa. Kwa hiyo kila mkoa una mwenye mamlaka. Kila mkoa una mwenye mamlaka. Na wenye mamlaka kiroho ni walinzi. Wenye mamlaka kiroho ni walinzi. Wanalinda maslahi ya mfalme wa giza wa nchi, na wanalinda maslahi ya baba yao ibilisi. Hawa ni walinzi. Hawa ni walinzi. Ni ngazi ya giza ambayo ni kama ndio lazima, kama tungeongea kwa lugha ya sasa, wanakuwa wanatambulika kwa majina. Lazima watambulike kwa majina yao. Kwa hiyo moja ya siri ya kwamba ukitaka kupambana na hii ngazi, sharti ujue kwa jina roho ambayo imekalia hicho kiti. Lazima wawe na majina. Ni walinzi. Kwa hiyo kama ni walinzi, nyuma yao wana ajenda ya ibilisi na mfalme, na chini yao wana wadogo wenzao wengi ambao wao ndio sumaku ya kuwashikilia. Kwa hiyo wanashikilia mamlaka nyingine za giza kwa mtu. Kwa hiyo ukikuta mtu ambaye ndani yake ana wenye mamlaka, ni sawa na yule ndugu kwenye Injili ya Luka aliyesema ana jeshi ndani yake. Sisi ni jeshi. Jeshi ni askari wengi, lakini
nje au kati hawa askari wengi kuna mmoja ambaye ni kiongozi wao, ni mtawala. Kwa hawa ni wenye mamlaka. Chini yao wako wakuu wa giza, ndio Biblia inavyotuambia hapa, ambao ni kama wakuu wa wilaya kwa kiwango cha utendaji wa mfano wa nchi yetu. Kila wilaya ina mkuu wa giza ambaye ni mtawala. Hata ikigawiwa ikaitwa wilaya maalum, ile wilaya maalum pia inakuwa ina mtawala. Kwa hiyo kila wilaya ina mkuu wa giza, na hiki ni kiwango ambacho wachawi, waabudu mizimu na waabudu sanamu wanaofanya matambiko wanafanya kazi kwenye ngazi hiyo. Kila wilaya ina mkuu wa giza. Chini yake ni majeshi ya pepo wabaya ambao hawa wako kwenye tarafa, kata, mitaa, vitongoji ambayo tunaishi. Kwa hiyo ufalme wa giza uko systematic, kimuundo ambao unafanya kazi kiutaratibu kabisa, na kila mtu kwenye sehemu yake anafanya kazi kiutaratibu. Na nje ya hawa wale ambao wanafanya kazi na ibilisi, kuna roho wengine ambao wanatumika pamoja na ibilisi. Mfalme wa anga au mfalme wa giza wa nchi, naye anakuwa na watendaji kazi wa kwake, kama baraza la mawaziri. Kama unavyoona rais anateua mawaziri huku, ndivyo ilivyo hivyo. Kuna waziri wa maji, waziri wa kilimo, wanafanya kazi. Kuna roho ambao wanasimamia kama wizara, wanatenda kazi na ibilisi. Kwa hiyo kuna mfumo mkubwa ambao uko kwenye giza na unatenda kazi sawasawa na vile ambavyo ufalme kama unavyoona nchi zetu zinafanya kazi. Na hii ni kwa sababu pia kwamba ibilisi hawezi kuwa sehemu yote wakati wote. Kwa hiyo anahitaji watendaji kazi wengi ili aweze kufanya kazi zake kila sehemu, kila mahali. Hawezi kuwa sehemu yote wakati wote kama Mungu wetu alivyo. Lakini unamfuata wapi? Ni kwa nasema unamfuata rohoni. Ukienda ile sura ya kwanza ya Waefeso hiyo mstari wa 3 mstari wa 20 nao inatuambia hivyo. Sura ya kwanza wa Efeso, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Alafu angalia, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunafanya vita rohoni, sharti iwe rohoni. Mstari wa 20 Biblia inasema aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sharti iwe rohoni. Sura ya pili wa Efeso mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Angalia alipotuketisha, katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho. Sharti uwe rohoni. Sura ya 3 hiyo Efeso mstari wa 10, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi julikane, na falme na mamlaka. Angalia wapi? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sharti iwe rohoni. Ukishaanza kwenda mwilini kwa damu ya nyama kama Waefeso 6:12 anavyotuambia, umekosea formula. Bwana Yesu asifiwe. Akikukasirisha mwilini, jitahidi kumfuata rohoni, usiende kimwili. Haleluya. Na hii maana yake lazima uwe na imani, kwa sababu rohoni hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa kuamini kwanza. Sharti uwe na imani. Ndio maana Biblia inasema, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Hauwezi kushinda kama imani yako haiko sawa. Sehemu ya pili ambako ibilisi anakaa au anaweza kutenda kazi ni angani na nchini na baharini. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12 nilikusomea jana. Angalia ibilisi alikotupwa. Biblia inasema, kwa hiyo shangilieni. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 12, shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo katika mbingu. Ndio maana nilikwambia pia tunaweza kutawala angani. Ile neno mbingu pale ni anga. Ole wa nchi. Kwa hiyo nchi, angalia, na bahari. Kwa hiyo ibilisi alipotupwa, mbingu, nchi na bahari ambayo ni chini ya nchi, kote kulikuwa kumepewa uhalali wa ibilisi kufanya kazi. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hiyo ibilisi anaweza kuwa angani kulingana na ngazi ya kiutendaji. Si wote wanaweza kuwa angani. Mapepo kwa mfano hayawezi kuwa angani, lakini majini yanaweza kuwa angani na ngazi nyingine za roho wabaya. Kwa hiyo anaweza kuwa angani, anaweza akawa duniani au ardhini, anaweza akawa chini ya nchi au baharini kama ambavyo tumezoea. Sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo
Sura ya kwanza ule mstari wa 26 hadi wa 28 ndiko pia ambako tulipewa utawala au mamlaka ya kutawala. Sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu akasema anatufanya mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Angalia maeneo ambayo mwanadamu alipewa kutawala ni yale yale ambayo ibilisi amepewa uwezo na mamlaka ili uweze kukutana na kupigana naye. Kwa hiyo amesema tumepewa wakatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo baharini tumepewa uwezo wa kutawala, na ndege, angalia, wa angani. Kwa hiyo tumepewa uwezo wa kutawala anga. Na ni muhimu sana haya maneno kwa sababu inawezekana kuna ndege ambao sio wa angani. Na wanyama, angalia, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo anga umepewa mamlaka, ardhi au nchi umepewa mamlaka, na baharini au chini ya nchi umepewa mamlaka. Sawa sawa na Wafilipi 2:10 umepewa mamlaka. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabariki akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale. Angalia, samaki wa baharini chini ya nchi, na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Angani, baharini na nchini ni maeneo ambayo ibilisi anaweza kukaa, na sisi tumepewa mamlaka dhidi yake. Na kwa hiyo tunaposema lazima umwendee, maana yake ujue anaweza akawa angani, anaweza akawa nchi kwenye ardhi, anaweza akawa baharini, lakini yuko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko rohoni. Angalia sehemu ya 3 ambayo ibilisi unaweza kumkuta wanakaa ndani ya watu au vitu. Ibilisi anakaa pia ndani ya watu au ndani ya vitu. Ndani ya watu au ndani ya vitu. Ndani ya watu ibilisi anakaa. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 22, kitabu cha Hesabu sura ya 22 nzima na 23 na 24 na kuendelea, utakuta habari za Balaam na Balaki. Utakuta habari za Balaam na Balaki, na utagundua Balaam alikuwa ni mwanadamu, lakini ambaye ibilisi anakaa ndani yake. Lucifer alikuwa anakaa ndani yake. Balaam, usoma ile habari ya Balaam na Balaki, utagundua ya mambo. Sura 22 hatuna muda wa kusoma, soma tu kwa muda wako na kupitisha tu ili tuwe na uelewa pamoja kabla sijaenda kwenye ile mifano mitano. Balaam, ukisoma habari za Balaam, Biblia inamuita yule mchawi. Balaam, Biblia imemuita mchawi. Lakini angalia alikokuwa anatoka Mesopotamia, na ameitwa na Balaki ili aende akawalaani Israeli. Sasa angalia, Balaki pia alikuwa mchawi, alikuwa ni mtu anayeamini kwenye nguvu za giza. Ile kwamba amemuita Balaam, huwa na uhakika kwamba Balaam alikuwa kiroho ana ngazi kubwa kuliko Balaki. Na Balak alikuwa ni mfalme wa taifa la Moabu. Kwa hiyo kama Balak alikuwa ni mchawi au ni mwabudu sanamu au ni mtu wa giza kwa level ya kitaifa, kwa taarifa iliyokuwa aliongoza, lakini akatafuta msaada kwa mtu mwingine amsaidie, maana huyo mtu alikuwa na ngazi kubwa zaidi yake. Na mtu aliyefuata ni Balaam ambaye alitoka taifa jingine kutoka alipo. Angalia namna anavyoitwa. Wakatumwa wazee waende wakamuite Balaam. Wazee maana yake ni watu ambao wenye vyeo pia na nafasi katika ulimwengu wa roho upande wa giza, na akatumwa wakamuite Balaam. Kwa hiyo Balaam alikuwa na ngazi zaidi ya mataifa mawili matatu ambayo yalikuwa yamejikusanya. Hiyo ni ngazi ambayo ibilisi pekee anaweza akawa nayo. Lucifer alikuwa anakaa ndani ya Balaam. Angalia kitu kingine. Utashangaa sana ya kwamba Balaam anavyofuata wakawalani Israeli, anasema ngoja nikaulize kwa Bwana, nikaulize kwa Mungu, na kile Mungu atakachoniambia ndicho nitakachokifanya. Mchawi anaomba kuuliza kwa Mungu. Jambo la ajabu zaidi, anavyouliza anajibiwa. Mungu anamzungumzisha, anamwambia huwezi kuwalani hawa. Usijaribu kuwalani kwa sababu taifa limebarikiwa. Na anaamka asubuhi anawaambia wazee waliotumwa, hata kama Balaki angenipa nyumba imejaa fedha, siwezi kuwalaani watu waliobarikiwa na Bwana. Mungu alisema naye. Mchawi anayesema na Mungu ni mchawi wa kiwango gani? Haleluya. Haleluya. Ukitafuta kwenye Biblia utagundua ni ibilisi tu. Kitabu cha Ayubu kinatuambia alijihudhurisha mbinguni na akamwambia Mungu, huyo Ayubu ni kwa sababu umemlinda, niruhusu. Wakasemezana. Kwa hiyo ni kiwango cha ibilisi pekee anaweza kuwa na ujasiri wa kusema na Mungu. Hata leo ana ujasiri huo. Viwango vingine vyote hakuna mwenye ujasiri. Kwa hiyo Balaam alikuwa na roho ambayo ni ya ibilisi imekaa ndani yake. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kusemezana na Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume na vitabu vingine utagundua hilo, ya kwamba
Kiwango kinaamua mawasiliano yako. Kiwango kinaamua mawasiliano yako. Samueli wa kwanza nafikiri au Samueli wa pili, unakuta habari za Sauli anavyotafuta Samueli wa kwanza, anavyotafuta habari kwa wale waaguzi aliokuwa amewaua. Anaenda kwa mama mmoja ambaye alikuwa ni muagua, mpandisha pepo, akitafuta kuongea na Samueli kwa sababu Mungu alikuwa amemnyamazia. Utaona hapa pia jambo la ajabu ya kwamba mchawi alipandisha roho ya Samueli, na Samueli akajitokeza na akaongea na Sauli. Roho ilipandishwa na mchawi, mama aliyekuwa mchawi. Lakini angalia jambo la tofauti na Balaam. Samueli alivyotokea, ile nuru ambayo alikuwa amebeba ikafunua Sauli aliyekuwa amejificha, akajulikana ya kwamba ni mfalme Sauli. Mama akaogopa, akaanguka, akapiga kelele. Hakuweza kuongea na Samueli. Alimwacha Sauli ndio aongee na Samueli. Ngazi yake haikumruhusu kuongea na Samueli kwa kiwango alichokuwa nacho. Lakini Sauli kwa sababu alikuwa mpaka mafuta wa Bwana, aliweza kuongea na Samueli. Mama alikimbia ule uwanja. Kwa nini? Kiwango cha kiroho. Sasa Balaam yeye aliongea na Mungu moja kwa moja. Mchawi kwenye kiwango cha nguvu za giza za Lucifer au za Ibilisi. Kwa hiyo anaweza kukaa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukaa ndani ya mtu. Kwa hiyo unaweza kusoma Ezekiel sura 28 pia. Utaona kuna mtu anaitwa mkuu wa Tiro. Mkuu wa Tiro na mfalme wa Tiro. Hawa ni watu, wanadamu waliokuwa wafalme, waliokuwa wakuu. Lakini angalia maneno yanayosema kwenye ile Ezekiel 28. Anazungumziwa Ibilisi. Kwa hiyo ni Ibilisi alikuwa ndani ya watu. Anamwambia mkuu wa Tiro, wewe uliyejifanya ya kuwa Mungu lakini si Mungu. Anamwambia mfalme wa Tiro, kwa sababu umeinua kiburi chako, unatamani kuwa kama Mungu lakini wewe si Mungu. Kwa hiyo anazungumza na mwanadamu, lakini maneno anayomwambia Ibilisi, maana yake Ibilisi yuko ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza kuwa ndani ya watu. Anaweza kuwa ndani ya rais, anaweza kuwa ndani ya mkuu wa mkoa, anaweza kuwa ndani ya mkuu wa wilaya, anaweza kuwa ndani ya muumini mwenzako kanisani, kwa sababu Ibilisi anahitaji mwili ili afanye kazi. Anaweza kukaa ndani ya mtu. Jambo la pili, anaweza kukaa ndani ya vitu. Anaweza kuwa ndani ya vitu. Anaweza kuwa ndani ya vitu pia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19, Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 21-41, alikuwa ndani ya sanamu inaitwa Artemi, na hii alikuwa ni mungu wa Efeso. Artemi, mungu wa Efeso, alikuwa ni sanamu limelochongwa, na hili sanamu likaitwa Artemi na lilikuwa ni mungu wa Efeso. Na ukisoma Ibilisi alikuwa anakaa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu vurugu iliyotokea ilikuwa vurugu kubwa zaidi ya vurugu ya kitaifa baada ya kina Paulo kuwa wamefanya kazi yao. Kwa hiyo kwa Artemi, Matendo sura ya 19 mstari wa 21-41 unamuona Artemi. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 5, Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 7, utamkuta Dagoni. Dagoni alikuwa mungu wa Filisti. Dagoni alikuwa mungu wa Filisti au mungu wa Ashdodi. Naye ndani yake alikuwa anakaa Ibilisi. Na ndio maana sanduku la agano la Bwana lilivyowekwa ndani yake, alipigwa mara 2, akavunjika viwiko. Na walikuwa wanamwabudu kama Mungu. Kama wanamwabudu kama Mungu, wamemlinganisha na Mungu, maana yake roho ya Ibilisi inafanya kazi ndani yake. Ukisoma Wafalme wa pili sura ya 18, Wafalme wa pili sura ya 18 mstari wa 4, Wafalme wa pili sura ya 18 mstari wa 4, na Hesabu sura ya 21. Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 hadi wa 9, utagundua nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba naye alikuwa amebeba roho ya Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu alifananishwa kuwa sawa na Mungu. Na kama alifananishwa kuwa sawa na Mungu, uwe na uhakika huyo ni Ibilisi alikuwa anakaa ndani yake. Wafalme wa pili ile sura ya 18 mstari wa 4 utapata hiyo habari. Ukisoma Hesabu sura ya 21, Hesabu sura ya 21 mstari wa 8 hadi ule mstari wa 9, inatuambia jambo la ajabu. Hesabu 21 mstari wa 8 hadi mstari wa 9 inasema, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi. Mstari wa 9, Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka aliyemuma mtu alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Sasa angalia Wafalme wa pili. Wafalme wa pili sura ya 18. Wafalme wa pili ile sura ya 18 inatuambia jambo la tofauti kidogo. Mstari wa 4, Wafalme wa pili 18 mstari wa 4. Habari hiyo ya nyoka wa shaba. 12:18 Wafalme wa pili mstari ule wa 4. Biblia inasema alipoondoa mahali pa juu akazibomoa nguzo,
akaikata hiyo Ashera, akaivunja vipande vipande. Angalia, akaivunja vipande vipande ile nyoka ya shaba aliyoifanya Musa, maana hata siku zile wana wa Israeli walikuwa wakifukizia uvumba, naye akaita jina lake Nehushtan. Angalia, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utagundua zinazungumzia habari ya mfalme Ahazi ambaye alikuwa amedhamiria kutakasa ile nyumba ya Bwana na nchi ambayo alikuwa amepewa kuitawala. Na mstari wa pili anasema ilikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala, akatawala miaka 29 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Abia binti Zekaria. Mstari wa 3, akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyofanya Daudi baba yake. Moja ya mema aliyoyafanya, Biblia inasema alipaondoa mahali pa juu, akazibomoa, akavunja nyoka wa shaba, ambaye mpaka wakati huo Biblia inasema hawa wana wa Yuda, wana wa Israeli, walikuwa bado wanamfukizia uvumba. Akambadili jina, akamwita jina lake Nehushtan. Jambo la kushangaza sana. Ukisoma hii habari mpaka kipindi hiki ambako mfalme Hezekia anatawala mwana wa Ahazi, kutoka habari ya Hesabu ambako Musa alitengeneza nyoka wa shaba, ni miaka zaidi ya 800. Zaidi ya miaka 800 na kitu ilikuwa imepita. Lakini nyoka wa shaba wana wa Israeli walikuwa bado wanayo ndani na wanamfukizia uvumba. Kwa nini? Kwa sababu walimpa kiwango cha kuwa Mungu, maana alikuwa anawasaidia wanapoumwa na nyoka. Kwa hiyo mungu wa kuzimu, wa giza, ambaye ni Ibilisi, alikaa ndani ya yule nyoka wa shaba. Na ndio maana walilazimika pia kumbadili jina, ili watu waache kumbadili na kumwabudu kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni kuwa. Kama alikuwa anawasaidia wanapong'atwa kama Mungu alivyowasaidia, wao waliona ni Mungu kwa jina alilopewa. Ndio maana jina lake lilibadilishwa. Lakini kwa zaidi ya vizazi 8, miaka 800, hawa ndugu walikuwa wanamfukizia uvumba. Huyu ni Mungu, na kwa kiwango cha Mungu pekee anaweza kaishi kwa kipindi hicho. Kwa hiyo lazima ujue Ibilisi alipo. Nikupitisha tu ili nisikukimbize sana. Najua si wote tuna bando la kwenda kule YouTube na kuangalia ile semina ya Kijichi. Semina ya Kijichi tumeongea ya mambo kwa siku 5. Tunaongelea tu haya mambo. Kwa hiyo unaweza kufuatilia kwa undani zaidi ukapata maarifa. Lakini nataka uone tunapozungumza lazima umwendee. Maana yake lazima ujue alipo. Anaweza akawa ndani ya mtu au ndani ya watu, anaweza akawa angani, anaweza akawa ardhini, anaweza akawa chini baharini, lakini yuko rohoni. Lazima ujue ya kwamba hivi vita ni vya kwenda rohoni. Utajiuliza unamwendeaje rohoni? Moja ya kitu ambacho Mungu ametupa cha kuingia na kubadilisha maeneo ni kutamka maneno. Kwa hiyo unaenda kwa kutamka. Ndio maana ile sala ya Bwana, Mathayo anasema ombeni nanyi mnaposali salini. Luka anasema nanyi mnapoomba semeni Baba yetu uliye mbinguni. Mathayo anasema salini hivi Baba yetu uliye mbinguni. Luka anasema semeni Baba yetu uliye mbinguni. Kuna nguvu katika kutamka. Kwa hiyo unaendaje? Unaenda kwa kutamka. Wanamwambia Ibilisi, nakufuata mahali kokote uliko. Kama uko rohoni, nakufuata rohoni uko uliko. Uwe ndani ya mtu, nakufuata ndani ya mtu. Uwe ardhini, nakufuata kwenye hiyo ardhi. Uwe baharini, nakufuata baharini. Unavyotamka hivyo kama mwana wa Mungu, inatokea katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Haleluya. Sasa hauwezi kushinda. Ni ngumu mno kama hauko tayari kumfuata, kumwendea au kukutana naye. Lazima umwendee, ukutane naye. Lazima uikabili vita ndio ushinde vita. Nilisema jana kidogo, kama hutaki kwenda kwenye battlefield, kwenye uwanja wa vita, hauko tayari kwa ajili ya kushinda. Na kama hauko tayari kushinda, hauko tayari kumiliki na kutawala, hauko tayari kutawaliwa. Lazima uende kwenye uwanja wa vita, hata kama ni kwa kujitutumua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umkutane. Nikupe mifano 5. Nataka nikupe mifano 5 ambayo inatuonyesha hili jambo na msisitizo wa Biblia ya kwamba ni lazima ukutane na adui ili uweze kushinda. Lazima ukutane na adui ili uweze kushinda. Nataka nikupe mifano 5. Mfano wa kwanza, Mungu alikusudia toka mwanzo tukutane au tuwe na kikao na adui zetu na ndipo tushinde, yani na Ibilisi, na ndipo tushinde. Ni kusudi la Mungu ya kwamba lazima tuwe na vikao au na mkutano na adui yetu Ibilisi, na ndipo tupigane naye vita tumshinde. Ni kusudi la Mungu.
Wale Wayahudi wakamuuliza Mungu ya kwamba Musa alitupa amri ya kwamba tunaweza tukaacha wake zetu kwa kuwapa talaka, wewe unasemaje? Naye akawaambia, Musa alisema hivyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Hiyo ni Mathayo 19 nafikiri. Lakini akawaambia tangu mwanzo haikuwa hivyo. Kwa hiyo ukitaka kujua kanuni yote ya kibiblia ilivyo, rudi mwanzo ukaangalia hiyo kanuni ilikuwaje. Haleluya. Rudi mwanzo kaangalia ile kanuni ilikuwaje, kwa sababu kuna kanuni iliyotolewa mwanzo. Dhambi inawezekana iliibadili ile kanuni, na dhambi kwa sababu iliibadili, rehema na neema ya Mungu zinavyokuja zinarejesha hali ya mwanzo. Kwa hiyo usitembee na hali ambayo ni baada ya dhambi, tembea na hali ya asili, itakupa kujua sana. Na kama nikisema hivyo, wasomaji wa Biblia, unajua habari za mwanzo zinapatikana sana kwenye vitabu viwili vikubwa, vitakupa habari za mwanzo, na ni kitabu cha Ayubu na kitabu cha Mwanzo chenyewe. Na kitabu cha Ayubu ni kikongwe kuliko kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo kama unataka kujua habari za uumbaji na asili ya uungu kwa undani sana, kitabu cha Ayubu kitakupa hiyo asili ya Mungu kuliko kitabu cha Mwanzo. Shida ni kwamba, au ugumu ni kwamba, kitabu cha Ayubu kiko kwenye lugha ya picha na kimeficha vitu sana kuliko kitabu cha Mwanzo kilivyo. Lakini cha Ayubu ni kikongwe kuliko cha Mwanzo. Kwa hiyo jifunze kusoma kwa Ayubu, alafu rudi kwenye Mwanzo, utapata picha ya Mwanzo ilikuwaje. Sasa Mwanzo sura ya 3 ni asili ya Mungu toka mwanzo ya kwamba tushindane na adui, tumshinde ili tuweze kutawala. Angalia, baada ya anguko, sura ya 3 Mwanzo mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Sura ya 3 kitabu cha Mwanzo mstari wa 15, Biblia inasema, nami nitaweka uadui, sema uadui, sema uadui, alafu kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Kwa hiyo baada ya mwanadamu kuasi, jambo mojawapo lilifanyika. Mungu aliweka uadui, enmity. Na uadui ni chanzo cha vita. Hakuna vita kama hamna uadui. Kwa kama Mungu alitangaza kwamba anaweka uadui kati ya ibilisi na mwanamke na uzao wake, Mungu alitangaza toka hapo ya kwamba kuanzia leo kuna vita kati ya ibilisi na mwanadamu. Vita ambayo ilikuwepo kati ya ibilisi na Mungu, sasa mwanadamu ameinunua, naye anaingia kwenye vita. Ndio maana ya uadui. Kwa hiyo kati yako na uzao wako milele. Hata angalia jambo linalotokea. Anasema huo uzao wa mwanamke, huo uzao utakuponda kichwa, utamponda ibilisi kichwa, na wewe utamponda kisigino. That is a battle, my friend. Hiyo ni vita. Wewe mwanadamu umepewa kumponda kichwa ibilisi, lakini angalia, ibilisi naye amepewa kukuponda kisigino. Na hiyo ina maana yake kiroho, sio kazi yangu kukwambia leo. Nachotaka uone ni kwamba kwanza falsafa ya ulimwengu wa roho, ili ushinde, ili umiliki na utawale, lazima upigane vita ushinde. Hapa tu Mungu alituambia ili tumshinde ibilisi lazima yaweko mapigano. Bwana Yesu asifiwe. Atakayeshinda ndiye atakayemiliki. Ukimwahi ukampiga kichwa, umemshinda, utamiliki. Akikuwahi akakupiga kisigino, amekushinda, atakumiliki. Kwa hiyo anayeshinda ndiye anayemiliki. Hapo vita ilitangazwa. Lakini nataka uone jambo la pili. Hii vita, kama hauko tayari kumwendea, hauwezi pigana. Hauwezi pigana. Hauwezi kumpiga kichwa mtu ambaye hauko naye. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kumponda kichwa mtu usiye naye. Unampondaje kichwa? Lazima uwe naye hapa ili umponde kichwa. Vile vile yeye hawezi kukuponda kisigino kama uko mbali naye. Ili akuguse kisigino lazima muwe hapa face to face, sio? Anakugusaje kisigino amko naye? Kwa hiyo ili ushinde vita hii lazima umwendee, uwe kwenye uwanja wa vita, ukutane naye. Haleluya. Sijui kama unapata ninachokuambia. Hauwezi kumpiga kisigino na yeye hawezi kumpiga kichwa, na yeye hawezi kukupiga kisigino kama hamko naye. Lazima muwe pamoja. Kwa hiyo ni sharti ukutane ili upigane na ushinde. Haleluya. Vita inapokuja usiogope, ikabili. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Ametupa mamlaka, angalia, ya kukanyaga nyoka na nge. Luka 10:19. Ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotushinda. Ametupa mamlaka, cheki, ya kukanyaga. Hauwezi kumkanyaga kama hauko naye. Haleluya. Haleluya. Ili ushinde vita lazima umfuate adui aliko. Kama umepewa mamlaka ya kukanyaga, unamkanyagaje usiye naye?
lazima uwe naye. Awepo umkanyage kichwa, awepo umkanyage mguu. Kwa hiyo sharti umfuate. Ukiogopa kumfuata na kumwendea, hiyo vita umeshindwa. Haleluya. Nimewapa mamlaka, amri ya kukanyaga. Lazima umwendee ili umkanyage. Ujue aliko na umfuate ili umkanyage. Unaendaje? Kwa kutamka. Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari wa 16 na 18 anatuambia jambo hilo hilo. Anatuambia jambo hilo hilo. Utasoma kwa muda wako hiyo Marko 16. Lakini mistari ambayo pia tumeizoea, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 11. Ibilisi ambaye ni mshtaki wetu, Biblia inasema yuko anafanyaje? Anazunguka zunguka. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi, angalia, kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Hakai mahali alipo akisubiri uje akumeze. Anazunguka zunguka anakutafuta. Akikupata, akikutana na wewe, ndipo sasa aweze kukumeza. Anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Na anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti. Angalia, nanyi mpingeni mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yale yaliyotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani yanapaswa pia kutimizwa kwenu. Kwa hiyo unaona ya kwamba Ibilisi anajua hii formula. Ili akushinde lazima akupate. Kwa hiyo anatafuta, anazunguka. Ili akushinde lazima akutishe, kama simba ungurumaye. Lazima akutishe. Kwa hiyo ni lazima na wewe umtafute. Haleluya. Haleluya. Mwaka huu ili umiliki na kutawala, uwe na hasira ya ndani. Matatizo yanayokukabili usiseme Mungu anajua. Usiseme namwachia Bwana. Mwaka huu hatumwachii Mungu kitu. Mwaka huu kila kitu ambacho unaona kinakusumbua, unataka ushindi, kifuate kiliko, na Mungu akupe nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ni nyumbani kwenu ulikozaliwa, hakikisha unafunga safari, nenda kwenye hicho kijiji ulichozaliwa. Kama ni udongo kachukue, kama ni maombi kafanye hapo. Kitovu chako kilipoanguka, hakikisha unaenda kwenye chanzo cha tatizo lako na unapambana nacho kwenye tatizo. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 anatuambia jambo hilo hilo. Mpingeni huyo katika imani Ibilisi, kama Petro anavyotuambia. Yakobo naye anatuambia ili tumshinde Ibilisi sharti tumpinge. Sharti tumpinge. Hauwezi kumpinga mtu ambaye hauko naye. Kwa hiyo lazima ujifunze ya kwamba ili ushinde vita unahitaji kukutana na Ibilisi. Yakobo 4 mstari wa 7, mstari ambao unajua tunaijua, bali mtieni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Huwezi kumpinga kama hauko naye. Haleluya. Lazima ukutane naye umpinge. Nikwambia jana, ukiona Ibilisi amekufuata, anakuja kwa sauti ya kunguruma kama simba, ujue umeshamshinda. Sasa anajaribu kuja mwilini ili akutishe mwilini, kwa sababu rohoni umemshinda. Kwa hiyo tangu mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3:15, Mungu alikusudia uwanja wako wa mapambano na siri ya kushinda iwe ni kumwendea Ibilisi. Katika jina la Yesu Kristo, uwe na ujasiri mwaka huu kumfuata adui yako alipo. Sio kimwili, sio kishari kimwili, lakini kishari sana kiroho, mpaka ajue ya kwamba wewe ni zaidi ya simba ungurumaye, ili aachane na wewe. Haleluya. Haleluya. Mfano wa pili, lazima umwendee ili ushinde. Mfano wa pili, msalaba wa Kristo. Msalaba wa Kristo ilikuwa ni sehemu ya kikao. Ilikuwa ni mkutano. Kama kuna eneo ambalo Mungu alitushindia na akatupa ushindi wa kumshinda Ibilisi, ilikuwa ni msalaba. Unaniuliza mtumishi, umejuaje? Angalia, moja ya kazi kubwa ambayo Yesu alikuwa nayo, kubwa sana, ilikuwa ni kuendea msalaba. Alifanya yote aliyoyafanya. Ilipofika muda wa kwenda msalabani, alisema, Mungu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Si mapenzi yangu lakini kama vile upendavyo, ila msalaba sitaki kuuendea. Kwa nini? Kwa sababu pale ndipo ambapo ushindi ulikuwa umekusudiwa. Ilikuwa ni kete ya mwisho ya kumshinda Ibilisi. Kama asingeuendea msalaba, imani yetu ingekuwa ni bure. Lakini kwa sababu alikubali kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuendea msalaba,
pale kulikuwa kuna mapambano makubwa sana ya kuleta ushindi. Kwa hiyo msalaba ilikuwa ni sehemu ya kukutana. Msalaba ilikuwa ni sehemu ambayo mbingu na kuzimu zilikuwa zinapigana kwa ajili ya mwanadamu, na mshindi arudishiwe utawala wa dunia. Asante Yesu, kwa sababu Kristo Yesu alishinda, na kwa nguvu hiyo ya msalaba mimi na wewe ni watawala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zaburi ya 37 inasema namna hii. Zaburi 37 mstari wa 3. Zaburi ya 37 ule mstari wa 3. Lazima umwendee, na msalaba ni mfano mmojawapo ambao unatupa jinsi ambavyo Kristo Yesu aliutumia ili kutukomboa. 37 sura ya 3. Zaburi sura ya 3 mstari wa 7. Zaburi sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema namna hii. Zaburi sura ya 3 mstari wa 7. Bwana uinuke, maana yake ainuliwe. Mungu wangu uniokoe. Lile neno uinuke ni neno lile ambalo alitumia Yesu akisema, na nitakapoinuliwa nitawavuta wote kwangu, kwenye Injili ya Yohana. Na kuinuliwa maana yake alikuwa anamaanisha kuinuliwa kwa msalaba. Anasema Bwana uinuke, Mungu wangu uniokoe. Anasema maana umewapiga taya adui zangu wote, umewavunja meno wasio haki. Angalia, kazi ya kuwapiga, ya kuwavunja taya adui wote, ya kuwavunja meno wasio haki wote haikufanyika chini, ilifanyika juu. Ndio maana anasema Bwana uinuke. Na ndio maana ilikuwa ni sharti Kristo asulubiwe Golgotha, sehemu iliyokuwa ya juu kuliko sehemu nyingine ya nchi, lakini ainuliwe juu msalabani, kwa sababu kwa kuinuliwa msalabani alikuwa anapigana vita dhidi ya adui, anavunja taya za adui, anavunja meno ya wasio haki, na hiyo kazi ilifanyika msalabani. Mungu akupe neema kila unapokimbilia msalaba, kila aliye adui yako taya yake ivunjwe, kila aliye adui yako meno yake yavunjwe. Hiyo ni nguvu inayopatikana msalabani. Ulikuwa ni mkutano wa mambo mawili: faida kwa kila mtu anayeendea msalaba, hasara kwa kila mtu aliyeukataa msalaba. Ndio maana Biblia inasema kila anayeamini anaokoka, asiyeamini sio atahukumiwa, amekwisha kuhukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu pale msalabani kazi yote ilikamilika. Haleluya, haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, Biblia inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake. Angalia, juu ya mti. Na hii ina maana kubwa, nitakwambia baadaye kidogo. Juu ya mti alichukua dhambi zetu katika mwili, juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Zamani hizo alivyoangikwa mtini msalabani, kwa kupigwa kwake tuliponywa, na alichukua dhambi zetu pale msalabani. Msalaba ilikuwa ni kikao cha kuturudishia mamlaka, ilikuwa ni kikao cha kuturudishia haki na neema, ili kwa kuamini kifo cha msalaba cha Kristo turudishiwe nafasi yetu ya utawala. Haleluya. Jana nilikusomea alipokuwa msalabani, Mathayo sura ya 27 mstari ule 51 hadi 53. Alivyokuwa msalabani baada ya mateso mengi, akakata roho. Alikata roho akiwa msalabani. Kabla hajashushwa msalabani, wakagundua ya kwamba inawezekana amekufa. Wakaja wakamchoma mkuki ubavuni, wakijua ameshakufa, na akaitoa roho yake msalabani, sio kaburini, sio kwa Pilato, sio kwa kuhani mkuu, kwenye msalaba. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndipo vita ilipokusudiwa. Pazia la hekalu likafunuka, makaburi yakapasuka, nchi ikatetemeka, walio watakatifu waliokufa wakafufuliwa. Alipofufuka wakainuka pamoja naye. Kazi hiyo yote ilifanyika msalabani. Na ndipo msalabani, Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 19, akaenda hata kuzimu, akamnyang'anya Ibilisi funguo za mamlaka, akatupa. Mathayo 16:19, ili kila tutakalolifunga duniani liwe limefungwa mbinguni, kila tutakalolifungua duniani liwe limefunguliwa mbinguni. Hiyo kazi ilifanyika msalabani. Msalaba wa Kristo ukupe nguvu na uhuru na haki ya kutawala kuanzia leo na kwenye semina
hii katika jina la Yesu Kristo. Msalaba wa Kristo uwe ni asili ya mema kwako katika kila unalolifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aibu ambayo umeibeba kupitia semina hii na matamko haya, kwa imani ulionao ndani yako, hiyo aibu unapotazama msalaba kuanzia leo iwe ni mwisho wa hiyo aibu katika jina la Yesu. Laana ya kifo unayotamkiwa unapotazama msalaba iwe ni mwisho katika jina la Yesu Kristo. Maumivu na mateso unayopitia kwa kutazama msalaba wa Kristo uwe ni asili ya mema kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia Wakolosai sura ya 2 ambao nafikiri nilikusomea jana, mstari wa 14 na wa 15. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 na wa 15, Biblia inasema ni msalabani ambapo Kristo alizivua enzi, sio sehemu nyingine. Msalabani, sura ya 2 Wakolosai mstari wa 14 na wa 15, msalabani akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Angalia, akaigongomelea msalabani. Msalabani ilikuwa ni kikao kati ya kuzimu na mbingu cha kumaliza kesi ya anguko la mwanadamu lililofanyika pale bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ile hati akaichukua akaigongomelea kwenye msalabani. Ezra anasema atukuzwe Mungu ambaye ametupa msumari katika ukuta. Uko hata leo, ukuta ni wokovu. Kwa hiyo Kristo Yesu alivyokufa akatuachia wokovu, moja ya jambo ametuachia ni msumari, ili kuwepo na uthabiti ya kwamba ile haki haiwezi kuondolewa tena. Ile hati imeshafutwa na imepotezwa, na msalaba umeibeba hiyo hati milele. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo. Kila uongo wa adui anaokuletea wa kujihukumu na kujiona ya kwamba bado una hatia wakati umempokea Yesu na kukiri ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huo uongo kila unapotazama msalaba ujue kwamba uliisha msalabani, na akikujia umkumbushe ya kwamba kuna msalaba ambao ni asili ya mema, na hapo yote yalikwisha katika jina la Yesu. Akaigongomelea, mstari wa 15, akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Ile neno kuzivua nilikwambia jana, Biblia ya Kiingereza imetumia kudisarm, kuziondoa, kuziondolea nguvu silaha au kumnyang'anya ibilisi silaha za enzi na mamlaka yake katika msalaba. Kwa ujasiri Biblia inasema akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo ni msalabani ambapo kila silaha ya ibilisi ilinyang'anywa nguvu. Msalaba wa Kristo, msalaba wa mateso ya Kristo uwe ni nguvu yako, na kila unapofikiri kumiliki na kutawala, msalaba ukawe ni silaha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfano wa tatu, Yesu alishuka kuzimu. Na jana nimekusomea kwa nini. Mathayo sura 27 mstari wa 50 hadi 53 tuliyosoma jana. Alishuka kufanyaje? Kuzihubiria roho ambazo zilikuwa kule, kuwahubiria wafu waliokuwa kule, lakini kumnyang'anya ibilisi ufunguo wa mamlaka. Ni kazi aliyoifanya. Nisikilize, Yesu kama Mungu au mwana wa Mungu angeweza kumnyang'anya ibilisi ufunguo akiwa amekaa mbinguni. Angeweza kumnyang'anya akiwa amekaa mbinguni. Sio hata Yesu. Angalia vita waliopigana Ufunuo sura ya 12, Mungu hata hakuhusika, alimwachia Mikaeli. Kwa hiyo ibilisi alikuwa saizi ya Mikaeli kwa sababu ni malaika mwenzake, na akamshinda, akatupwa. Ilipokuja anguko la mwanadamu, Mungu hakumwachia Mikaeli, ili amlazimu kuvaa mwili. Afu angalia, Mungu hawezi kwenda kuzimu, Mungu hawezi kufa. Mwanadamu ameumbiwa kufa, na ndio laana ambayo iliachiwa kama kila tunda. Kwa hiyo ilimlazimu Mungu kufa. Kwa nini? Sababu moja tu, aliko ibilisi na yeye aweko. Haleluya. Ili aliko ibilisi kuzimu naye apate tiketi ya kwenda, aende afanyeje? Akamnyang'anye funguo za kuzimu na mnyororo amfunge kule kuzimu, ili asitusumbue tena. Na ndicho kilichofanyika. Ufunuo sura 9 ndivyo inavyotuambia. Kuna mashetani wamefungwa minyororo kule kuzimu, shimoni. Hawezi kuachiliwa kwa sababu wazuiaye yupo. Hiyo ni kazi ya Kristo aliyofanya. Kwa hiyo kwa nini Yesu alikufa? Ili mlazimu kushuka kuzimu, ili kufanya kikao, kukutana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye milki yake ili mlazimu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18 hadi 22, alizihubiria roho ambazo ziko kule kuzimu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 18, Biblia inasema kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili
atulete kwa Mungu. Kwa hiyo mwili wake ukauawa, bali roho yake ikahuishwa, ambayo kwa hiyo roho aliwaendea roho waliokaa kifungoni huko kuzimu, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo na vitu vingine ambavyo vinaendelea, nataka uone ya kwamba ilimlazimu kwenda kifungoni kuwahubiria roho waliokuwa kifungoni na kumnyang'anya ibilisi mamlaka yake. Angalia waraka wa kwanza huo wa Petro sura hiyo ya 3, sura ya 4, waraka huo wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema, maana kwa ajili hiyo hata hao waliokufa walihubiriwa Injili. Hata hao waliokufa walihubiriwa Injili, ili kwamba, angalia, wahukumiwe katika mwili kama wahukumiwavyo wanadamu, bali wawe hai katika roho kama Mungu alivyo hai. Kwa hiyo Kristo Yesu alilazimika kwenda kuzimu kukutana na ibilisi, na watu ambao ibilisi alikuwa amewadanganya wamekwenda kuzimu bila kusikia Injili, ili wasikie Injili hizo roho ziweze kuokolewa. Na hapa ni somo kubwa sana. Ninaamini ya kwamba hawa waliohubiriwa walikuwa ni roho, wale walioasi na ibilisi. 1/3 ya malaika waliasi na ibilisi. Hao ninaamini ndio waliohudumiwa. Ndio maana mstari wa 6 sura ya 4 inasema awahudumiwe wale watu ili waweze kuhukumiwa sawa na wanadamu. Siamini kama kuna wanadamu ambao walihubiriwa na Kristo Yesu kuzimu, kwa sababu Biblia iko wazi. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo haiwezekani ukafa ukapata nafasi ya kuhubiriwa tena ili utubu usihukumiwe. Kwa mwanadamu ukifa kinachofuata ni hukumu, maana baada ya kufa kinachofuata ni hukumu. Ndio maana yule tajiri alivyomwambia Lazaro, anamwambia Ibrahimu, mtume Lazaro akawahubiria ndugu zangu, akamwambia kuna watumishi huko wawasikilize wao. Hakuna nafasi ya kuhubiriwa mara ya pili baada ya kufa kwa mwanadamu. Kwa roho walioasi na ibilisi ikikuwa ni unfair, isingekuwa sahihi kwa Mungu kuwatupa katika ziwa la moto. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wafuasi wa ibilisi wasiojua Injili. Kwa hiyo Yesu alilazimika kwenda kuwahubiri ili kama kwa utashi wao wakiamua kumkana ibilisi warejeshwe katika wana wa Mungu na wasipate ile hukumu ya mwisho ambayo ibilisi atapata. Na sijui kama walikubali au hawakubali, Biblia haituambii, lakini walipewa nafasi. Hawa ni roho walioasi na ibilisi, ambao 1/3 walipigana na Mikaeli na wakashindwa. Nataka uone ya kwamba hiki kikao kilifanyika kuzimu. Kristo alilazimika kwenda kuzimu. Injili ya Yohana 16:33, mimi nimeushinda ulimwengu, sharti na ninyi muushinde. Kwa hiyo kikao kilifanyika kuzimu. Shetani akanyang'anywa mamlaka na nguvu zake, funguo akanyang'anywa za mamlaka tukapewa hata leo. Kwa hiyo lazima ukutane ili ushinde, lazima ukutane ili ushinde, lazima ukutane ili ushinde. Mfano wa 4. Angalia Zaburi ya 23 mstari wa 5, Biblia inasema Bwana ameandaa meza. Zaburi ya 23 mstari wa 5. Mungu akitaka kukupa ushindi dhidi ya adui yako, angalia jambo ambalo anakuandalia ni kikao, anakuandalia mkutano na adui zako. Ndivyo Zaburi ya 23 mstari wa 5 inavyotufundisha. Zaburi ya 23 mstari wa 5 inatufundisha ili ushinde sharti ukutane. Angalia Biblia inasema hivi, ukianza mstari wa 1, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Angalia, kwa maana wewe, yani Bwana, upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Angalia, ushindi umeandaliwa wapi? Ushindi Biblia haikutuacha kujua ulipoandaliwa. Anasema mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu. Waandaa meza mbele yangu. Alafu anasema machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema wako na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana daima. Nataka uone mstari wa 5. Mungu akitaka kukufanikisha na adui yako, Biblia inasema anaandaa meza mbele yako. Waandaa meza mbele yangu. Waandaa meza mbele yangu. Maana yake hapo ulipo Mungu anaweka meza. Sema hii membali ni meza. Kwa hiyo Mungu akitaka kukupa ushindi wa adui zako, anakupa meza mbele yako kama hivi. Lakini angalia hii meza ilipo.
Angalia hii meza iliko. Jambo ambalo hatulioni sana wa Kristo. Hii meza anasemaje? Ni mbele yako, machoni pa watesi wako. Kwa hiyo hii meza iko mbele yako, lakini pia iko machoni pa adui zako. Haleluya. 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 Meza iko mbele yako. Tuseme hii ni meza iko mbele yangu. Lakini meza hiyo hiyo iko machoni pa watesi. Tuseme Success ni mtesi wangu. Tunatoa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoa mfano na tunaufuta kwa damu ya Yesu hata kuwa mtesi. Lakini tuseme ni mtesi wangu. Huyu ni adui yangu. Biblia inasema hivi, ili Mungu akupe ushindi ambao tumesoma mstari wa kwanza, wa 4, wa 6 na kuendelea, anaandaa meza mbele yako ili ushindane uende kwenye hiyo meza. Kwa hiyo kama mimi nataka kupigana na ibilisi, Mungu ameniandalia meza. Halafu yule ambaye ni adui, mtesi wangu, hii meza ambayo Mungu ameniandalia inakuwa wapi? Machoni pake. Kwa hiyo na yeye amesimama, iko machoni pake. Maana yake mnaangaliana. Haleluya. Ukae upande huu, mtesi wako akae upande huo kwenye meza. Hicho ni kikao, huo ni mkutano. Sharti ukutane naye. Ili ushinde, lazima usogee kwenye hiyo meza. Lazima usogee kwenye hiyo meza. Ili meza iwe mbele yako, yeye aitazame meza, aone jinsi ambavyo Kristo Yesu anakushindia ukiwa umekaa kwenye meza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona adui zako wameanza kukufuata, ujue katika ulimwengu wa roho meza ilishaandaliwa na wewe umeshaketishwa. Waefeso sura ya 2 mstari wa 6, alivyotufufua ametuketisha juu sana katika ulimwengu wa roho kwenye mkono wa kuume wa Bwana. Hapo ndivyo tulivyoketi. Siku nyingine nitakufundisha somo jingine ya kwamba kila vita ambayo unahitaji kushinda kiwepesi lazima uketi. Vita ya kwetu wa Kristo ni ya kuketi, sio ya kupigana kimwili, ni ya kuketi kiroho. Lazima uketi kiroho, ndivyo tunavyopigana. Kwa hiyo unasimama kwenye meza upande huu na adui yako anakaa upande ule akitazama, machoni pake iko meza. Hapo ndipo ushindi ulipo. Adui akianza kutokea mbele yako, ujue ameona meza ambayo Mungu alikuandalia. Kama meza imeandaliwa, uwe na uhakika wewe ambaye uko kwenye hiyo meza, ambaye angalia, kwako imeandaliwa. Kwa watesi wanaitazama machoni. Sijui kama unaelewa jambo Biblia inasema. Huu mstari unasema wewe meza imeandaliwa. Maana ya kuandaa meza ni nini? Kama unataka kula chakula, sahani zimewekwa, visu na uma vimewekwa, mnaojua kutumia visu na uma. Kama ni sukari zimewekwa, kama ni chumvi, meza iko tayari kwa ajili ya chakula. Imeandaliwa. Ni lugha ambayo ninaitumia majumbani kwetu, naambia mmeshaandaa meza. Kuandaa meza maana yake chakula kiko tayari kwa ajili ya baba na familia kuja mezani kula, wenye nyumba. Kwa hiyo Mungu anaposema meza imeandaliwa, maana yake silaha zote na ushindi wako tayari umeandaliwa. Adui yako anawekwa mbele yake hiyo meza, aione, atazame jinsi ambavyo Mungu amekupa ushindi huku akikutazama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila meza ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yako, Mungu akupe ufunuo na uwezo wa kuiona ili uwe na ushindi jinsi ya watesi wako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Kila adui atakayeinuka kwako mwaka huu, ujue sio muda wa kumkimbia, ni muda ambao meza imeandaliwa, iko tayari. Wewe kazi yako, kamata kisu na uma, endelea kula. Kama kitu na uma, endelea kula. Kwa nini? Kwa sababu vita si yako, ni ya Bwana. Kristo Yesu alishapigana hiyo vita. Mungu anataka tu amweke mbele yako ili ashuhudie jinsi ambavyo wema wa Bwana unakuzunguka. Ndivyo Biblia inavyosema ule mstari unaofuata wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila mtesi wako upewe neema ya kumwona akishuhudia vile ambavyo Mungu anakuketisha kwenye meza na kuleta kuwa mtawala kwenye maisha yako kwa jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mfano wa 5 na wa mwisho. Mfano wa 5 na wa mwisho, nasisitiza, ili ushinde vita lazima umwendee. Meza imekwisha kuandaliwa, sharti ukaribie hiyo meza. Itakuwa ni jambo la ajabu sana watu wa Mungu ya kwamba mwaka huu ambao Mungu ametusemesha mwaka wa kumiliki na kutawala, maana yake meza zimeandaliwa, tulioandaliwa meza tusiwepo mezani. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Katika jina la Yesu Kristo, uwe na ujasiri ya kwamba kila unapoona changamoto mwaka huu imeibuka, ujue ilikuwa imeficha mafanikio yako. Sasa mafanikio yako yako karibu sana. Ikabili hiyo meza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mfano wa tano ya kwamba Mungu alikusudia ushindi upatikane pale ambapo unakutana na ibilisi ni kwa sababu Kibiblia ukisoma utagundua ushindi. Sababu ya 5 utagundua ushindi unapatikana pale ulipopotelea. Kibiblia ukisoma utagundua ushindi unapatikana pale ulipopotelea. Kwa hiyo ukitaka ushindi, nenda mahali ambapo ushindi ulipotea. Kibiblia nitakuonyesha mifano michache ambayo inajenga hii point yangu na inanipa hii imani ya kwamba sharti uende ulipopotea. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukipoteza ufunguo wa nyumbani kwako leo, ukapoteza ufunguo, jambo la kwanza ambalo utawaza leo, ulipita wapi? Haleluya. Kwa hiyo wengine kama ni usiku atawasha tochi, atatembea njia aliyopita, anatafuta ufunguo. Kwa nini? Kwa sababu huwezi tafuta sehemu ambayo haukuweko. Tunaenda sawa sawa? Ni hela umepoteza, utafikiri leo nimekaa wapi? Leo nilienda wapi? Utaenda njia uliyopita, utasearch maeneo uliyokuwa umekaa. Kwa nini? Kwa sababu ni kanuni ya kiroho, kitu kilichopotea kinatafutwa kilikopotelea. Haleluya. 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 Na hilo ndio Mungu alivyokusudia. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasemaje? Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Sura ya 2 Ufunuo mstari wa 5, Biblia inasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu. Kwa hiyo ili utubu sawa sawa, lazima ukumbuke ni wapi ulikoanguka. Alafu inasemaje? Ukayafanye matendo ya kwanza. Ukayafanye matendo ya kwanza. Ukayafanye matendo ya kwanza. Alafu anasema lakini usipofanya hivyo, usipokumbuka ni wapi ulipoanguka, usiporejea kufanya matendo ya kwanza, Biblia inasema usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Nachotaka uone unatubu kwa kukumbuka ulipoanguka na kwa kurejea matendo ya kwanza. Haleluya. Kadhalika ufalme unapatikana pale ulipoangukia na kwa kurejea matendo ya kwanza. Kwa hiyo ukitaka kumiliki na kutawala mwaka huu, sharti umfuate ibilisi aliko, kwa sababu aliko ndiko ufalme wako ulikopotelea. Haleluya. Haleluya. Sharti umfuate aliko. Nikupe mifano kama 2-3 kwa hii point ninayokupa. Angalia. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Ufalme wetu ulipotelea bustani katika mti. Ufalme wetu ulipotelea katika mti. Biblia inasema hivi, sura ya 3 Mwanzo mstari wa 1 hadi wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliofanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda, angalia, ya miti yote ya bustanini. Ya miti. Msile matunda ya miti yote ya bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini tuwaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Kwa hiyo mwanzo wa kupotea kwa utawala wetu ulikuwa ni mti mmoja ulikuwa kwenye bustani ya Edeni wenye matunda. Kwa hiyo kwenye mti Hawa alivyohubiriwa, anasema akaona ya kwamba yale matunda yapendeza kwa macho, yafaa kwa kula, akachuma kwenye mti akala. Mtini tulipoteza utawala kwa kula tunda mtini. Haleluya. Haleluya. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 3 anasemaje? Amelaaniwa yeye aliyeangikwa juu ya mti. Kwa hiyo kwa mti ule ule, kwa kanuni ile ile ya kupoteza ushindi kwa mti, Kristo ilikuwa lazima ahukumiwe mtini. Kwa nini? Kwa sababu ushindi unafuatwa ulikopotelewa. Haleluya. Haleluya. Wagalatia 3:13 inasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kama tunda lilivyoangikwa juu ya mti, Kristo Yesu alilazimika kuangikwa juu ya mti, ili pale wokovu likopotelea, kwa njia ile ile wokovu upatikane. Hauwezi kushinda usipokuwa tayari kukutana na adui yako. Ushindi unapatikana pale ulipopotelea. Iwe hivyo kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kwa tunda, mfano wa pili kwa hii pointi ya 5, kwa tunda ambalo ni chakula, mwanadamu alipoteza ufalme.
Sio mti tu, kwa tunda, kwa sababu si kila tunda lingepoteza ufalme, lakini kwa tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya mwanadamu alipoteza ufalme. Maana yake kwa chakula. Angalia, kwa njia ile ile ya tunda ya chakula ambacho ni mwili wa Kristo, kila ulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa hiyo Kristo alilazimika kujifanya tunda, alilazimika kujifanya chakula, ili tunapomla kama Adam na Hawa walivyokula tunda wakapoteza ufalme, sasa tule mwili wake ambao ni tunda tupokee uzima wa milele. Kila unapofanya ushirika mtakatifu mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, iwe ni nguvu ya utawala kwako katika jina la Yesu. Kila lililopotea la kiutawala kwa tunda alilokula Adam, lirejeshe kwa chakula cha mbinguni ambacho ni mwili wa Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ushindi unapatikana ulipopotelea. Kwa tunda tulipoteza ushindi. Kwa tunda Kristo Yesu amefanyika kuwa tunda. Ndio maana alilazimika kuangikwa mtini. Kila ambaye haamini ya kwamba Kristo aliinuliwa msalabani amekosea njia ya imani. Kwetu wa Kristo si tu aliteswa akawekwa msalabani, aliinuliwa juu kama alivyosema, ili awavute wote kwake. Kwa nini? Ili mwili wake uliokufa uweze kukaa juu ya mti kama tunda lilivyo juu ya mti. Na hivyo ndivyo chakula chetu kinavyopatikana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 30 hadi 35. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 30 hadi 35, Biblia inasema wazee wenu walikula mana ambayo walipewa jangwani. Yesu anawaambia Wayahudi, hiyo mana ni chakula cha mbinguni ambacho ni mwili wangu. Kwa hiyo toka agano la kale walivyokula mana walikuwa wanakula chakula cha mbinguni. Kaisome mana ilivyo, ilikuwa ni kama mkate mdogo mtamu kama asali. Ni tunda walilokuwa wanakula kwenye agano la kale. Kadhalika tumepewa kwenye agano jipya na tunakula kupitia tunda. Ngoja nikwambie jambo jingine sana. Agano la Kristo halitimizwi kwa mwili wa Kristo. Agano la Kristo limefungwa kwenye damu ya Kristo. Damu ya Kristo. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Mwili pekee hauna agano, damu imebeba agano. Biblia inasema tangu leo hii, anapokula nao chakula cha mwisho, anasema mnakula na mimi chakula cha mwisho, lakini sitakunywa tena katika mazao ya mzabibu. Kwa nini? Kwa sababu naenda kubadilishwa, nitakuwa ni tunda lenye uzima, sihitaji tena kula mazao ya mzabibu. Kila anayempokea Kristo ajapokunywa mazao ya mzabibu, hanywi mazao ya mzabibu divai, anakunywa damu na mwili wa Kristo. Hiyo inaleta kuhuishwa na kurudishia utawala wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Unapokula ushirika wa mwili na damu, kula kifua mbele. Kama kuna mambo bado hayajakaa sawa, hata kabla baba hajaombea, anza kujitamkia nyumbani ya kwamba unarejesha, unakula ni tunda. Ndio maana walivyoasi. Angalia, kulikuwa kuna miti miwili kwenye bustani ya Eden. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya walizuiwa wasile, lakini kuna mti mwingine ambao pia walikuwa ni kama wamezuiwa wasile, mti wa uzima, na ulikuweko. Walivyoasi, Mungu akawafukuza bustani ya Eden. Biblia inasema akaweka kerubi kulinda ile njia iwendeao mti wa uzima, ili wasije wakala wakaishi katika dhambi milele. Kwa hiyo kulikuwa kuna matunda mengine ambayo itakiwa wale ili waishi milele kiagano. Nafikiri ni hapa niliwahi kufundisha yale maagano 7 ya Biblia. Moja ilikuwepo ni ile agano la Adam. Mti wa uzima ilikuwa ni mti wa kuweka sahihi au muhuri wa agano, na Biblia ikazuia wasile. Kwa nini? Kwa sababu wangekula katika uovu na wangeishi katika dhambi daima. Kitabu cha Ufunuo, Atukuzwe Yesu sura ya 2 mstari wa 7 jinsi kinavyotuambia, na ile mistari mingine anasema yeye anayeshinda atampa kula katika mti wa uzima. Atampa kula katika mti wa uzima. Kwa hiyo kila anayemwamini Kristo, tunda lililokatazwa kuliwa sasa linakuwa ni halali yake kula. Na si hilo tu, anapewa la uzima, na huyo ni Kristo Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya ufufuo na mwili wa Kristo ikutendee kazi mwaka huu. Sio mara moja, sio mara mbili. Kitabu cha Ezekiel sura 47 mstari wa 12. Ezekiel 47:12 anasema huu mti utazaa matunda kila mwezi. Utazaa matunda kila mwezi, utazaa matunda. Mungu akupe kuzaa matunda kila mwezi unapokula mwili na damu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mfano wa tatu, tutamaliza sasa hivi. Mfano wa tatu ya kwamba ushindi unapatikana ulikopotelewa. Angalia. Jaribu la kwanza ambalo lilifanya tupoteze anguko, tupate anguko na tupoteze utawala, ilikuwa bustanini.
Bustani ya Edeni ndiko ambako mwanadamu alifanya jaribu la kwanza na akashindwa na akaanguka kwa kula tunda. Bustani ya Edeni, bustanini ndiko ushindi ulikopotelea. Ndiko jaribu ambalo mwanadamu alishindwa. Kwa kushindwa jaribu akapoteza nafasi. Ni bustanini hapo hapo Gethsemani ambapo Kristo Yesu alisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, na haikuwezekana. Mungu akamtia nguvu ili aende msalaba. Aliwachukua wanafunzi wake watatu waombe pamoja naye. Walikuwa wapi? Katika bustani inayoitwa Gethsemani. Ushindi unafuata ulikopotelewa. Kwa bustani ya Edeni mwanadamu alishindwa jaribu akapoteza nafasi. Kwa bustani ya Gethsemani Kristo Yesu alishinda jaribu akaturudishia nafasi. Kila unapoiona Edeni, kila unapoiona Gethsemani, ujue ni ishara ya kwamba Mungu amekupa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa nini ajaribiwe bustanini? Ndiko ushindi ulikopotelea. Haleluya. Hiyo ni Mathayo sura 26. Mathayo sura 26 mstari wa 36 hadi wa 46. Gethsemani ndiko Mungu aliposhinda jaribu, na hapo ndipo alipomkamata akawaendea msalaba wa mateso. Gethsemani, kwenye bustani, na ndipo ambapo ushindi ulipatikana. Ndipo ulipoanzia. Atukuzwe Kristo Yesu aliyetufunulia mambo haya. Ushindi wako uko ulipopotelea. Kazi yako ilipoharibikia, hapo ndipo pa kuanza kuombea mwaka huu. Chanzo kilicholeta ndoa yako iharibike, hicho ndio cha kuanza kuombea mwaka huu. Kitafute, anza nacho, dili nacho, kiombee katika jina la Yesu Kristo kwa zile hatua 6 ambazo nimekufundisha, na utashangaa sana jinsi ambavyo badiliko litakuja. Sharti umwendee adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfano wa mwisho, adhabu ya kifo. Adhabu ya kifo ilikuwa ni halali yetu kwa mwanadamu kuasi na kula tunda. Biblia inasema ya kwamba Adam na Hawa waliambiwa, mkila tunda hakika mtakufa. Mkila tunda hakika mtakufa. Ilikuwa ni adhabu ya kifo. Hatukufa kwa nini? Kwa sababu Kristo alikufa kwa niaba yetu. Kwa hiyo Mungu aliyekuwa Mungu alidhamizika kufanyika mwanadamu, azaliwe katika mwanadamu, ateswe yake kwenye nafasi yetu, achukue dhambi zetu katika mwili wake, kama ambavyo tumekwisha kusoma kwenye mistari ambayo tumesoma leo. Akachukua dhambi zake kwenye mwili wake, dhambi zetu kwenye mwili wake. Japokuwa hakuwa na dhambi, akalazimika kuteswa kana kwamba ana dhambi. Na Biblia inasema Wakolosai ile sura ya 2 mstari wa 14 na 15, dhambi zetu akazibeba kwenye mwili wake, akazigongemelea msalabani, na kwa kupigwa kwake, Petro anasema sisi tumepona. Lakini Biblia inasema kwa kifo chake sisi tuwe na uzima. Kwa hiyo kifo kiliachiliwa kwa mwanadamu kuasi. Na hiki ni kifo cha mwili, lakini kifo cha nafasi, cha kiroho. Kwa kufa kwa Kristo Yesu tulirudishiwa uzima wa mwili na uzima wa milele ndani yetu, ambao ni nafasi tuliyopoteza. Mathayo 27 tumesoma 50 hadi 53 inatuambia hivyo. Lakini Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Warumi sura ya 5 mstari wa 12 na kuendelea, inatuambia jambo la namna hiyo. Inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa mtu mmoja mauti iliingia kwa wote. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwa sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi fananao na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama ile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi, kwa kadiri ya yule mtu mmoja aliyefanya dhambi, si kwa kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa hiyo moja ya kitu Yesu alikuja kutuletea, pamoja na kuletea uhai na uzima wa milele, nafasi ya kiutawala. Watatawala kwa mmoja huyo Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa
moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa hiyo swali lilipoulizwa ni mtume nani aende ulimwenguni, akakubali mtu mmoja, mwanaume Yesu Kristo unitume mimi. Kwa yeye mmoja amefanyika lango ambalo kila anayeingia lango hilo, kila anayepitia hiyo njia harudishiwi tu nafasi ya uzima wa mwili, anapewa na uzima wa ndani wa milele ambayo ni nafasi ya kiutawala. Biblia inasema kule mwisho tutakavyokufa sisi tuliookoka tutakaa katika viti 12 vya makabila ya Israeli tukiwahukumu ulimwengu. Tutakuwa ni wafalme pamoja naye. Kila anayeokoka, Biblia inasema Wagalatia sura 3:27, amemvaa Kristo. Wewe unakuwa ndani ya Kristo, Kristo anakuwa ndani yako. Wewe unakuwa ni mwili mmoja na Kristo, yeye ndani yako, wewe ndani yake. Alipo Kristo na wewe unakuwepo. Ameketi mkono wa kuume wa Baba, na wewe wa Efeso 2:6 umeketishwa ili utawale kutoka kwenye nafasi ambayo Kristo amekupa. Mungu akupe hii neema katika jina la Yesu Kristo, ya kujua na ujasiri wa kujua ni wapi ulipoanguka, ni wapi ambapo ulipoteza ushindi wako. It is never too late until it is too late. Haujachelewa mpaka ambapo utasema mwenyewe kwamba umechelewa. Una miaka 50, niko hapo kuambia leo haujachelewa. Una miaka 70, usiseme ingekuwa enzi zangu, ningejua wakati ule. Una miaka 80, usiseme nimechelewa, ni mambo ya vijana. Mungu aliyerejesha kwa Ibrahim anaweza kurejesha kwako pia uzima na uhai na uzao. Aliyefanya kwa mme wa yule mama Mshunami anaweza kufanya na wewe tena katika uzee wako, ukarejeshewa kile ulichopotea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aliyehuisha uchumi wa Israeli ndani ya masaa 12 anaweza kufanya kwako pia. Kesho mnamo majira kama haya uchumi wako unaweza kubadilika, ndoa yako inaweza kubadilika. Mwakani panapo majira kama haya, lisikie neno la Bwana, hali yako ya kiroho itakuwa imebadilika, uchumi wako utakuwa umebadilika. Wanaokudharau watashangaa kwa kasi uliotembea nayo, maana Bwana aliyetumaini lako unayemgonjea amekuja kimara jioni ya leo kukuambia ya kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka, rudi kwa toba kwenye hilo eneo, simama kwa miguu yako kumpinga ibilisi, naye atakukimbia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na sisi tuko pamoja na wewe kumwambia ibilisi aachie kila kitu alichokamata kwenye maisha yako. Sema katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Maisha yangu yako, maisha yangu yako vile yalivyo kwa sababu ya matendo, kwa sababu ya matendo niliyofanya au yaliyofanywa na vizazi vyangu vilivyopita. Na baadhi ya haya matendo inawezekana ni ya anguko, inawezekana ni ya upotevu. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakomboa lango langu la kumbukumbu, lango langu la ufahamu kuanzia sasa lifunguke, liwe wazi, nipate kujua, nipate kuona, nipate kufahamu nilipoanguka na kupaendea, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninatakasa lango la ndoto, ninatakasa lango la ndoto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Litumike kunifahamisha ni wapi nilipoanguka ili nirejee katika nafasi yangu. Sema kwa damu ya Yesu, ninatakasa lango la maono, lango la maono, lango la maono. Macho yangu ya ndani ninayanyunyizia damu ya Yesu, damu ya Yesu, yaone ni wapi nilipoanguka ili nirejee kwenye nafasi yangu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila giza, kila utando wa ibilisi ninauondoa mbele yangu. Kila ukuta uliozuia nisione lizuialo katika maisha yangu ninaubomoa
ninaubomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila kizuizi, kila kizuizi kinachozuia nisione lizuialo ninakiondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema najipatanisha na msalaba wa Kristo, najipatanisha na damu ya Kristo, najipatanisha na jina la Kristo, na jina la Kristo. Sema damu ya Kristo, msalaba wa Kristo, jina la Kristo linifunulie na nimtengenezee njia mbele yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema hiyo meza iliyoandaliwa mbele yangu machoni pa watesi wangu niione kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nivae ujasiri, nivae ujasiri wa kukaa kwenye hiyo meza, kwenye hiyo meza iliyoandaliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nivae ujasiri, nivae ujasiri wa kusogea kwenye hiyo bustani, kwenye huo mti, kwenye hilo tunda ambako ushindi wangu ulipotea. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninawaendea kila wakuu wa giza, kila wenye mamlaka, kila falme za giza, kila majeshi ya pepo wabaya mahali popote yalipo, ninayaendea katika ulimwengu wa roho. Mahali kokote yaliko, yalipozuia na kuharibu ndoa yangu, ninayaendea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yalipozuia na kuharibu uchumi wangu, hizo nguvu za giza ninaziendea hapo zilipo kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo wilaya kwa jina la Yesu, kwenye huo mkoa kwa jina la Yesu, kwenye hilo taifa kwa jina la Yesu, kwenye hicho kijiji kwa jina la Yesu, kwenye hiyo kata kwa jina la Yesu, kwenye hiyo tarafa kwa jina la Yesu, kwenye huo mtaa kwa jina la Yesu. Ninaendea, ninaziendea hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninaziharibu, ninaziharibu. Ninaponda kichwa chao, ninaponda kichwa chao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema mimi ni rungu na silaha ya vita ya Bwana. Sema na kwa mimi ninaponda ponda hao farasi na waliowapanda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema njia zao za usafiri wanazotumia kunifuatia, ninaziponda, ninaziharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila chanzo, kila chanzo cha uharibifu wangu ninakifuatia, kila chanzo cha maisha yangu chini ya kiwango ninakifuatia, ninakifuatia kwa jina la Yesu, ninakifuatia kwa damu ya Yesu. Ninakujia kwa jina la Yesu, ninakujia kwa damu ya Yesu. Sema e malango, e malango ya kuzimu, inua vichwa vyako, inua vichwa vyako. Mfalme wa utukufu, nimekuja kwako. Funguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Funguka katika jina la Yesu. Sema achia, achia, achia njia zangu za mafanikio, njia zangu za mafanikio. Sema hiyo kazi iliyopotea ninairejesha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema tumbo la kuzimu ninakuamuru, tapika kila ulichomeza cha maisha yangu. Sema tapika mafanikio yangu, tapika kazi yangu, tapika watoto wangu, tapika ndoa yangu, tapika mke wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Mungu na akukemee, sema Mungu na akutapishe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema malango yako, mageti yako ya chuma, ya shaba ninayavunja vunja kwa jina la Yesu. Hayo mapingo ya chuma ninayavunja vunja kwa damu ya Yesu. Hayo malango ya shaba ninayavunja vunja kwa damu ya Yesu. Hizo hazina za mahali pasiri ninaziita zinifuatie sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema neno la Bwana linasema
linasema Mungu anaiamuru baraka inifuatie. Sema katika jina la Yesu, baraka zangu unajua njia ya kunifuatia, nami ninakuamuru sasa, baraka zangu unifuatie, unifuatie kwa jina la Yesu. Sema mahali kokote ulikofungiwa pasiri, pagiza, ninakuamuru toka kwenye hilo giza, toka kwenye hilo giza, toka kwenye hilo giza. Sema fanya haraka, fanya haraka kunifuatia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema hiyo njia yako iwe ni mwangaza, iwe ni nuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka, mafanikio, kustawi unifuatie sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema toeka kwenye hayo maficho, toeka kwenye hayo mapango, toeka kwenye hayo magereza. Nifuatie sasa, nifuatie sasa, uende mbele yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa mimi ni mbarikiwa, mimi ni mbarikiwa, mimi nimefanikiwa, nina afya yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za giza chia watu sasa katika jina la Yesu, chia watu sasa katika jina la Yesu, chia watu sasa katika jina la Yesu. Kila mlango katika jina la Yesu uliofungwa ufunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila zuio lililoweka liachiliwe sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa, endelea kuomba sasa kwa jina la Yesu. Mlete hapo, mlete hapo, mlete kwa jina la Yesu. Sogeze hapa kwa jina la Yesu, sogeze hapa kwa jina la Yesu. Na roho nguvu ya Bwana, na roho nguvu ya Bwana, na roho nguvu ya basaka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza chia kwa jina la Yesu. Roho ya Kimasai toka ndani yake, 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 toka ndani yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ombea malango yako, ombea familia yako, ombea usawa wako, ombea huduma yako, ombea nafasi yako, ombea malango yako katika jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango, tunaachilia damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inapita kwenye malango, hiyo damu ya Yesu inanena mema sahi, hiyo damu ya Yesu. Kila ina kafara za damu zilizofanyika, kila ina makano yaliyofanyika juu yako, tunabatilisha hayo makano ya kuzimu, tunabatilisha kila ina makano, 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 kila ina makano. Isaya anasema, Isaya 28:18, na makano yenu mlioakana na mauti, na mapatano yenu yale mliopatana kuzimu, Bwana majeshi yeye anabatilisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, wala usishangae hapa, haujaja kushangaa. Ombea maisha yako, ombea malango yako, omba, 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 omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi yako ikurejee, nafsi yako ikurejee kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, wewe ni lango la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni lango la jamaa zako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wewe ni lango, wewe ni lango. Ukisimama wewe, ukisimama wewe, familia imepona. Ukisimama wewe, ndugu zako wamepona. Omba kama lango, wewe ni lango la ukombozi, wewe ni lango la ukombozi, wewe ni lango la uponyaji,
Raba Sakara kwa Bashaka. njia ya wewe Manda Raba Kuria ndugu Basaka. zako wataponywa, Manda Raba Kuria kwa njia Basaka. ya wewe Manda Raba familia Shakara Basaka. itakombolewa. Riba Sakara Omba Bashaka kwa damu Basaka. ya Yesu. Manda Raba Kuria Endelea Basaka. kuomba, Kwa jina la endelea Yesu, kuomba, kwa jina la endelea Yesu, kuomba, kwa jina la endelea Yesu, kuomba. kwa jina la Yesu. Usinyamaze, Manda Raba Kuria. usinyamaze. Riba Sakara Kwa Basaka. damu ya Yesu, Manda Raba Kuria kwa Basaka. damu ya Yesu, Raba Sakara kwa damu Bashaka. ya Yesu. Manda Raba Kila Kuria aina Basaka. laana, Raba kila Sakara aina Bashaka. mifungo, Nafsi kila zote aina zirejee, mateso, nafsi kila zote aina zirejee, uharibifu. nafsi zote zirejee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nafsi zote zirejee kwa jina la Yesu, nafsi zote zirejee kwa jina la Yesu. Kila nafsi irejee ndani ya mwili, kila nafsi iliyoibiwa irejee ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyoibiwa irejee ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyoibiwa irejee ndani ya mwili kwa jina la Yesu. Kila nafsi iliyoibiwa irejee ndani ya mwili kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Manda Raba Shaka. Rima Sakaraba Ku. Manda Raba Kuria. Raba Sakaraba Kara. Manda Raba Saka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila fidia inayodaiwa ilipo kwa damu ya Yesu. Rudisha hiyo nafsi, rudisha hiyo nafsi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maraba Saka. Manda Raba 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 Saka. Riba Saka Raba Shi. Manda Raba Kuria Basaka. Riba Saka Raba Shika. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye hilo tumbo, moto kwenye hilo tumbo, moto kwenye hilo tumbo, moto kwenye hilo tumbo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Fire in your bones, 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 fire in your bones. Moto kwenye mifupa yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto kwenye mifupa yako kwa jina la Yesu, moto kwenye mifupa yako kwa jina la Yesu. Wako wa Bwana, nguvu za Mungu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo miguu yako itiwe nguvu, hiyo mifupa yako itiwe nguvu. Hilo zuio tunaliondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Manda Raba Kuria. Rama Saka Raba Shaka. Manda Raba Kuria Bashaka. Kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Manda Raba Kuria Basaka. Ribo Saka Raba Shaka. Manda Raba Kuria Basaka. Riba Saka Rama Kuria. Manda Raba Sikiribo Shaka. Manda Raba Kuria Basaka. Manda Raba Saka. Rika Saka Raba Shaka. Maraba Saka Raba Shi. Rima Saka Raba Shaka. Manda Raba Kuria Basaka. Rika Saka Raba Shaka. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Manda Raba Saka. Riba Saka Raba Saka. Rama Saka Raba Saka. Linda Raba Saka neteneule. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Fire in your bones, fire in your bones, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ndani yako, moto wa Kristo ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, chia ubinti, chia ubinti sasa, toeka ndani yake, toeka ndani yake, toeka ndani yake. Manda Raba Shaka. Riba Saka Raba Saka. Manda Raba Kuria Basaka. Pokea nguvu za Mungu ndani yako, pokea nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu. Fire in your bones, moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako. Pokea katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Power in your bones, fire in your bones, fire in your bones. Pokea kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto ndani yako, moto ndani yako, jazo mpya ndani yako, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in your belly, fire in your belly, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Moto ndani yako, moto ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Moto wa Yesu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako zifanye hukumu, nguvu za Mungu ndani yako zifanye hukumu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. New wine, new wine, jazo mpya ndani yako, jazo mpya ndani yako, jazo mpya ndani yako. New wine, new wine, kwa jina la Yesu. Fire in your bones, kwa jina la Yesu. Be filled by the Holy Ghost. Moto kwenye macho yako, moto kwenye macho yako, moto kwenye macho yako, kwa jina la Yesu. Fire in your eyes, fire in your eyes. Pepo kwa jina la Yesu, chia umwili kwa jina la Yesu. Wenye mamlaka, chia hayo macho, moto kwenye hayo macho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Fire in your eyes, moto, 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 chia macho, chia macho sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto kwenye macho, moto kwenye macho, ili moto, moto kwenye hayo macho, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, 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 kwa jina la Yesu. Moto kwenye hayo macho, toeka, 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 chia macho, chia macho, moto, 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 moto kwenye hayo macho, moto katika jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost, chia macho, chia macho, chia macho. Fire in Jesus name, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chia macho, chia macho, chia macho sasa. Funguka enyi wenye mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in your eyes, fire in your eyes, fire in your eyes. Chia macho, fungua ya macho sasa. Toeka hayo macho yanayozuia asione fursa, toeka kwenye hayo macho, chia hayo macho kuanzia sasa aone fursa, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Anaweza karudi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Tunatakasa hayo macho, damu ya Yesu kwenye hayo macho yanayozuia usione fursa, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hayo macho, damu ya Yesu kwenye hayo macho, damu ya Yesu. Hayo macho yafunguliwe sasa, nguvu za giza toeka kwenye hayo macho. Fire in your eyes, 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 fire in your eyes. Moto kwa Yesu kwenye hayo macho, kwa jina la Yesu. Hizo fursa ulizozifunga sione, achia hayo macho, toeka kwenye hayo macho, jina la Yesu Kristo. Chia macho, chia macho, moto wa Yesu kwenye hao macho, moto, moto katika jina la Yesu, moto katika jina la Yesu. Fire, fire, damu ya Yesu, damu ya Yesu kutakasa hayo macho, damu ya Yesu ilipe kila fidia, damu ya Yesu ilipe kila fidia, damu ya Yesu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa hayo macho kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, cheo binti sasa, cheo binti sasa. Kibali chake mlichochukua kiachie sasa. Fire, fire in Jesus name, fire, fire in Jesus name. Moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako. Fire, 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 fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in your bones. Moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako. Enyi wenye mamlaka, chia binti, chia nyota yake, chia nyota yake, chia nyota yake sasa kwa jina la Yesu. Chia nyota yake, chia nyota yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chia kibali chake, chia kibali chake sasa, chia kibali chake sasa. Fire in your bones, fire in your bones, fire in your bones, fire in your bones, fire in your bones kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu ndani yako. Toeka, toeka, toeka. Chia kibali chake, chia kibali chake sasa, chia kibali chake sasa, chia kibali chake sasa. Moto, moto, moto kwenye utosi mpaka unyayo wako wa miguu. Toeka katika jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, cheo binti, cheo binti. Fire, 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 fire of the Holy Ghost kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Chia, chia, chia mwili wake, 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 chia mwili wake kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost katika jina la Yesu, fire of the Holy Ghost. Chia mwili, chia mwili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toeka ndani yake, chia, chia, chia kibali chake, chia hilo paji lake la uso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toeka katika jina la Yesu. Moto, moto, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu, moto kwenye miguu. Uchawi wa kukanyaga, uchawi wa kukanyaga, chia, toeka, toeka, toeka ndani yake. Chia uchawi wa kukanyaga, toeka. Damu ya Yesu kwenye hiyo miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire of the Holy Ghost, receive in Jesus name. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Chia, chia hiyo miguu, nguvu za giza toeka kwenye hiyo miguu, toeka kwenye hiyo miguu. Moto, moto kwenye tumbo, moto kwenye hilo tumbo, moto kwenye hilo tumbo. Fire of the Holy Ghost kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chia, chia umwili, chia umwili sasa. Toeka moto, moto wa Yesu katika jina la Yesu. Toeka, chia hiyo miguu, chia miguu, chia miguu, chia miguu, chia miguu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Chia hiyo miguu, chia hiyo miguu kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire in Jesus name, katika jina la Yesu. Chia haya sasa, upesi ondoka ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chia miguu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto wa Yesu kwenye tumbo lako, moto kwenye hili tumbo, moto kwenye hili tumbo. Toeka ndani yake, chia hili tumbo, chia tumbo, chia tumbo kwa jina la Yesu. Fire, fire, moto kwenye hilo tumbo, moto kwenye hili tumbo kwa jina la Yesu. Moto kwenye hili tumbo kwa jina la Yesu, moto kwenye hili tumbo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Fire in your womb kwa jina la Yesu. Chia tumbo lake la uzazi, toeka kwenye hilo tumbo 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 la uzazi. Chia, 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 chia na kibali chake mlichopita kupitia tumbo lake la uzazi na njia za uzazi. Ondoa hicho kibali, ondoa hicho kibali mlichoweka feki. Tunaita kibali chake halali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire, fire, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako. Moto, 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 moto kwenye tumbo lako, moto kwenye hilo tumbo. Chia, chia na hicho kibali chake. Toa, toa kile ulichoweka ndani yake, toa kwenye hilo tumbo. Toa, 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 toa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.